guys, ni aje mrembo. Niko poa. Eh, habari yako? Niko poa. Mimi naitwa Dennis. Nimekuja utafiti kiasi kiasi hapa. Unaitwaje? Pedama. Oh, Pedama what? Pedama Queen. Oh, Pedama Queen. Wewe ni queen venye wewe ni queen. Malkia. Oh, mimi nimekuja hapa. Nimekuja ku interview kuhusu huyu msanii mwenye mnaita Mbarabamba, si ndio? Mbarabamba, si ndio? Ameenda viral sana kwa Kenya mzima, even to the world, si ndio? Ni content creator. Sasa huyu jamaa mimi naona yuko sawa. Maoni yako ni gani? Ako sawa ama? Ako sawa. Watu kila mtu wana complain hapa na pale, huyu jamaa yuko sawa, si ndio? Ako sawa. Habari zenu huko tunaona. Sasa huyu jamaa, wanasema akili yake imeruka kiasi. Ni kweli? Mimi naona ako sawa. Kwa nini ako sawa? Mtu mwenye anajirusha kwa matope, kujichafua chafua. So huyo venye wewe ni mrembo hivi madam na wewe ni msafi hivi, unaweza kubali mtu kama yule unasema eti ako sawa? Ako sawa, anatafuta pesa pia yeye. Kiasi gani unaweza taka utafute pesa? Unamtetea aje hivi? Kwani wewe ni mkisi? Wewe ni nini? Mimi ni mkwenzi. Mkwenzi. Haikosi wewe ni mkisi. Haikosi wewe ni mkisi madam. Sasa wewe umekuja kuniuliza natoka wapi? Yeah. Ama unataka nikwambie juu ya Mbarabamba? Nimekuuliza juu ya Mbarabamba, unamtetea sana. Inaonekana wewe ni mkisi. Mimi nampenda na najua anatafuta pesa. Baba na umo usiole kuanjera na. Ah, tako nchando nyo. Na umo usiikuole ngeko ngonyo chaandeka sasa. Bloody fucking.